Vizuri sisi kutambua ya kuwa kuweza kumpenda jirani lazima ujue upendo ni nini. Na jinsi ya kujua upendo ni nini, lazima ujiulize, je, upendo ni nani aliyoanzisha? Mungu ndiye alianzisha upendo. Mungu ndiye muumbo wetu. Mungu ndiye alianzisha upendo. Biblia tuambia kuwa Mungu ni upendo. God is love. Therefore, if God is love, He is the author of love. And for us to be able to know how to love, we must then depend on the author of love. Ili sisi tujue jinsi ya kupenda, lazima tuulize ambaye ametuonyesha upendo, upendo. Tulifunza karone la Mungu kama familia, tunaomba pamoja. Na alitutii. Tulimcorrect. Yeah. Kama baba, nilikuwa na mdiscipline. Niko jina walikuwa wananiita hawa watoto. Ingia nyumbani wanajua sasa mambo. Yeah. Si sawa na mtu anajua akifanya makosa. She or he will not get away with it. Hiyo ilikuwa hatuna nafasi kwa hiyo. Kwa hivyo tumelea Karo kwa njia nzuri ya Kikristo na akatutii, na that is where she is. So kwa leo mimi niko na mambo matatu kwake peke yake kama baba. Kama baba, Karo nataka akichapika makoti nimpatie baraka. Na kwa vile tumelea mtoto kwa njia ya Kikristo, tutaenda nje ya Biblia. Karo nitampatia baraka zangu kama baba, ambaye iko katika kitabu ya Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14. Ataenda asome na hizo baraka zote nampatia Karo. Ala puya kana pa. Ala mama yumbona sina.
Pulo, pulo, pulo. Ilikuwa ni request kubwa. Ndiyo tumeanza mama. Tumeanza sasa, tumeanza. Na kidogo tu. Heta wa mzungu mano mkatumi. Mabenga kidogo tu. Mana webuye international. Combination sound. Noma. Mabenga kidogo tu. Wamama tuko sherehe na kama uko na makasiriko rudi nyumbani, sawa sawa. Sherehe watu ni kujiachilia na kujibamba. Ambia mwenzako jiwachilie. Na DJ nipe tujiwachilie pamoja. Weka mikono mbili hapa juu. Tuko sherehe. Na sherehe haitaki makasiriko, si ndio? Weka mikono miwili hapa juu. Weka yote mbili wacha nione. Yote mbili wacha nipe hapa tuone kazi. Kidogo tu. Mikono mbili. Kidogo tu. Anipe hapa inu. Inu wacha. Inua juu wacha nione. Ameenda weka kichwa. Nipe. Ate. Pulo DJ, pulo, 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 pulo. Wamama ambia vijana wa area Karo ameenda. Wambia hii imeenda. Hii imeenda. Nao DJ tuende pamoja. Mikono mbili hapa tupige pamoja. Two hands in there tuende kasi. Two hands in there tuende kasi. Mikono mbili hapa tuende. Tuko sherehe. Weka mikono mbili hapa. Hapa tuju kidogo wacha nione. Kama umefurahi weka tuende. Hapa juu. Hapa juu tuende. Baka DJ amesema lazima akuje. Aya inua tuende. Inua tuende. Inua tuende. Alafu tena. Tuoni. Badilisha. Aweka mikono hapa. Alafu nipe. Ulira wanje bane. Mdumbulosiwe. Nipe tu. Waimarira mana manje. Ulira wanje. Ulira wanje bane. Yeta nize. Waimarira litada. Anje na musha. Leta tu. Asha miyane gota blegetio. Wisdom. Wa mama wa songi bana. Liyewe. Tuende mbele. Acha meane kota mlegetio. Karara netia kota mlegetio. Wa mama mekosa spesi ya kusonga bana. Iwa ime legetio. Shika kichu hama kidogo. Hama kidogo. Iwa ime legetio. Yari je pulo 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 pulo. Wamama wote, wamama wa Western. Wamama wa Western. Wamama wa Western. Ai. Ai. Wamama wa Western, wamama wa Western. Musiniangushe. Pole pole tu. Wamama wa Western. Wamama wa Western. Hapa kidogo tu. Mameketi hapa. Awa mama. Ado wanyoba. Oka na goko. Kuje pole pole tu. Tunda zarame. Aye tundo. Tunda zarame. Aye tundo. Aya shika mabega mwenzako. Shika mabega. Shika mabega tuende. Pole pole tu. Nipkato ejo. Aye tundo. Awa mama. Awa mama wote. Aye tundo. Awa mama. Oh aya. Tundo, aya, tunda na bojo ay tundo.
kidogo, fungua sako kidogo, fungua sako kidogo, fungua sako kidogo. Alafu tafuta. Aya unainama kidogo hapa, inama kidogo hivi. Alafu nipe mkono hapa. Kidogo. Hawa mama wesa. Aya tumdo. Inama alafu unanipa hapa kidogo tu. Hop. Leto lizi. Hey, I'm happy that you're the one.